Nini ilifanyika kwa Zakayo Yuki? Zakayo Yuki baadaye alipata misfortune after misfortune, baadaye alikufa kifo mbaya, tukaambiwa mysterious deaths. Akafura kama kupe, alikufa kama amefura kama kupe Zakayo Yuki, na akazikwa kama umbwa, hata Wajeroa kuenda kwa maziko matanga yake, kwa sababu Moi alitumia Zakayo Yuki kukanyaga Wajaluo, kwa oppress Wajaluo. Hata Wajaluo kuenda kwa matanga yake. Zakayo Yuki alitumika vibaya kunyanyasa watu. Bwana Raymond Omolo, enda usome historia ya Zakayo Yuki, enda usome. Ukitumika vibaya, mwisho wake lazima wewe, wale ambao wamekutumia lazima watakufinya, hawatakubali uishi. Na hivyo ndio walifanyia Zakayo Yuki. Moi amekufa juzi na Zakayo Yuki alikufa kitambo baada ya kutumika. Na hata wale vijana wanatumika kama magoons. Mimi naambia vijana, ukiwa enrolled kama goon, mwisho wake utauawa. Wale ambao wanakutumia lazima, upende usipende, lazima watakuua, kwa sababu you are a living witness. Hawezi kubali uishi. Kijana, ukikubali kutumika kama goon, baadaye watakuua, they will kill you. Usikubali kutumika kama goon. Those people who are using you, they will kill you. Tumeiona, tumekuwa katika nchi and we have seen. Wale watu walikuwa Mungiki ilitengenezwa na serikali. Wakati serikali ya Moi ilimaliza kutumia Mungiki, kazi ya Mungiki ikaisha, mili zilipatikana Ngong Forest, 500 bodies za watu wa Mungiki. Mnakujuanga mmoja. Kama unatumika kama guni wewe kijana, this system that is using you will kill you at the end. Hawezi kubali uishi. They will kill you at the end. If you have been enrolled as a goon, you have signed your death sentence. Kwa hivyo Bwana Raymond Omolo, sisi hatutaki, we don't want Kenya to be a gang state. Ona Kisumu city, a very beautiful city, being turned into a gang state. For what? Hata juzi tumeona MCM mmoja hapa wa Nairobi hapa akiwa amekalisha vijana. The video has widely circulated on social media. MCM amekalisha vijana, anawaambia ati kazi ni kuchinja na kuua. Na mpaka saa hizi huyo MCM hajashikwa. Mpaka saa hizi hajashikwa. Huyo MCM ambaye anataka kutumia vijana vibaya. Na vijana mkatae vitu kama hizo. MCA inafaa kupatia kazi. He must give you a job. He must not use you to kill other people, kuua watu wengine kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Vijana, msikubali kutumika na wanasiasa vibaya. Do not accept to be used, kwa sababu they will also kill you. Watakutumia na watakuua baadaye. Vijana, msikubali. MCM mwambie akupatie kazi. Vijana, ukipewa pesa uende uumize mwenzako. Kijana, kula hiyo pesa, zima simu. Kula hiyo pesa na uzime simu. Usiende kuumiza mwenzako kwa sababu ya siasa. These people will use you and kill you. Hatutaki after this tupate mili zimejaa kule Ngong Forest za vijana ambao wameuawa. Na ni nyinyi ambao mnatumika kama magumu, mtauawa. Na nimeona mpaka Ruto amepeleka hapa Wakorino, hapa State House, amejaza Wakorino sijui 10,000 wamuombee. Na hii Kenya tunajua Wakorino wanaombeanga ule mtu ambaye anaenda kulose election. Uhuru alijaza Wakorino pale Kasarani Gymnasium tukikaribia uchaguzi ya 2022. Uhuru alijaza Wakorino waombea Raila. Kumbe kazi ya Wakorino Kenya hii inakuanga kuombea lusa, kuombea ule mtu anaenda kulose election. Vile Ruto ameleta Wakorino wamuombee, nikajua Wakorino wanaombea lusa. Kazi tu ni Ruto ni kuleta watu State House, kuwapatia pesa. Wakorino nasikia walipewa 3,300. Last week kulikuwa na women maendeleo, wanawake wakapewa 10,000. Kugawa pesa ambayo inafaa itumike kwa afya, kwa elimu, kwa nini, na tunasema tunataka kwenda Singapore. Tumeona hata Auditor General anasema Deputy President Kindiki ofisi yake ilitumia 8 million for one day. 8 million for one day kwa choppers flying all over the country. Yani Deputy President kufly tu kwenda Mandera, kwenda Kilifi, kwenda Kisii, kwenda wapi, kugawa t-shirt za UDA anatumia 8 million.
Kugawa t-shirt za UDA, deputy president anatumia 8 million per day kwa ndege, kwa choppers kwenda kugawa t-shirt za UDA, na watu Kenya hii wanaumia. School feeding program haina pesa. School feeding program inahitaji 7 billion, inapewa only 3 billion, na deputy president anatumia 8 million for one day on choppers to go and distribute UDA t-shirts. Very shameful in this country. Very shameful. Wewe, mimi nataka kumaliza kuambia hao watu, hii serikali. Nataka kumaliza kuambia hii serikali mambo ya gangs. Mlipeleka polisi Haiti atuwasaidiana kumaliza huko gangs. Ni nini polisi wetu walienda kusaidiana Haiti kama Kenya is being taken over by gangs and goons everywhere. Tuliona hata vile Gachagua alikuwa hapa Kikuyu, tumeona gangs wanasindikishwa na polisi. Gangs wamebeba mipini and other crude weapons, wanasindikishwa na polisi. Which kind of country? Which kind of country are we making? Ikifika 2027 itakuwaje? Na Ruto alijiita Mkristo. Ruto alikuwa anajiita Mkristo. Sasa hizi serikali yake chini ya uongozi wake ndio tunaona gangs. Chini ya uongozi ambao ni president ambaye alijiita Mkristo, ndio tunaona gangs na goons everywhere. Tunataka kusema kwamba tunapenda nchi yetu na hatutaki mambo ya gangs and goons, na tunataka wale watu ambao walihusika kwa kushambulia Godfrey Osotsi, Senator of Vihiga County, lazima washikwe wote na washtakiwe mashtaka 3. Tuliona wale walishikwa 3 walishtakiwa na robbery with violence. Hii haitoshi. Hao watu lazima washtakiwe assault causing grievous bodily harm, number 2 robbery with violence, number 3 attempted murder. Hizo ndio counts 3 inafaa watu washtakiwe. Asante na Mungu awabariki.